Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Mama Kefibi. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rosari takatifu, sala na mafundisho barbari ya kanisa takatifu Katoliki. Leo twajiandaa kwa masomo ya misa Jumanne, juma la pili la Kwaresima mwaka B. Somo la kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wa 10:16-20. Acheni kufanya mabaya, jifunzeni kutenda mema. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Sikilizeni neno la Bwana, enyi watawala wa Sodoma. Pokeeni amri ya Mungu wetu, ninyi wakaaji wa Gomora. Jionyesheni, jitakaseni. Ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe tena mbele ya macho yangu. Acheni kufanya mabaya, jifunzeni kutenda mema. Tafuteni yaliyo haki, msaidieni yule anayedhulumiwa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Njooni tuongee, asema Bwana. Hata dhambi zenu zikiwa kama nguo nyekundu, zitageuka kuwa nyeupe kama theluji. Hata zikiwa nyekundu kama damu, zitageuka kuwa kama sufu. Mkikubali kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 50 mstari wa 8-9, 16-17, 21-23. Kitikio ni mstari wa 23 ba. Kitikio: yeye abaye njia yake ni adili, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Yeye abaye njia yake ni adili, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Sio kwa ajili ya matoleo yako nitakukalipia. Sadaka zako za kuteketezwa zipo daima mbele yangu. Sitapokea fahari kutoka nyumba yako, wala beberu kutoka mazizi yako. Yeye abaye njia yake ni adili, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwa nini wewe unaitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe unayachukia maonyo na unayatupa maneno yangu nyuma yako. Yeye abaye njia yake ni adili, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Unayatenda haya yote nami ni ya nyamaze? Unadhani ya kuwa mimi ni kama wewe? Ninakushtaki, ninayaweka hayo mbele ya macho yako. Wale watoao sadaka ya sifa ndio wanaonitukuza. Naye abaye mwenendo wake ni adili, tamuonyesha wokovu wa Mungu. Yeye abaye njia yake ni adili, tamuonyesha wokovu wa Mungu. Shangilio la Injili. Sifa na utukufu kwako e Kristo, sifa na utukufu kwako e Kristo. Yatupilieni bali maovu yote mliyofanya, dilo neno la Bwana Mungu, na mjifanyie moyo mpya na roho mpya. Sifa na utukufu kwako e Kristo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Wanahubiri lakini hawatendi wanayoyahubiri. Wakati ule Yesu aliwafundisha umati wa watu na wafuasi wake, akasema: katika kiti cha Musa wameketi waandishi na Mafarisayo. Kwa hiyo fanyeni na kushika yote wawaambiayo, lakini matendo yao msiyaige. Kwa maana wanasema lakini hawafanyi hivyo. Hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani, lakini wenyewe hawataki kuisogeza hata kwa kidore.
Matendo yao yote huyafanya ili kutazamwa na watu. Kwa hiyo, hutanua hirizi na kuongeza matamavua. Wanapenda nafasi za kwanza karamuni na viti vya mbele katika masinagogi. Pia kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabii. Bali ninyi msiitwe rabii. Maana mwalimu wenu ni mmoja na nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani. Maana baba yenu ni mmoja ndiye aliye mbinguni. Wala msikubali kuitwa walimu. Maana mwalimu wenu ni mmoja ndiye Kristo aliye mkubwa miongoni mwenu awe mtumishi wenu. Kila anayejikweza atanyenyekeshwa na kila ajinyenyekeshaye atakwezwa. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.